Ulingo wa siasa ambapo baraza la wazee wa jamii ya Burana limewatawaza wagombea wanne watakao jitosa ulingoni kutafuta nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao. Alikuwa gavana wa Isiolo Godana Doyo ametawazwa kugombea ugavana, huku mwakilishi wa kike Rehema Jaldesa akiraiwa kugombea kiti hicho hicho. Aliyekuwa spika wa kaunti ya Isiolo Mohamed Tupi atagombea kiti cha ubunge wa Isiolo Kaskazini, na Nur Muhammad Ibrahim akiidhinishwa na baraza hilo la wazee liwe yawe ni mwenye kugombea kiti cha useneta. Kutawazwa kwa aliyekuwa gavana Doyo kumechambuliwa kama ushindi mkubwa kwa baraza hilo, kwani umaarufu wake umekuwa ukikolea katika kaunti hiyo. Siasa katika national level, nitashikamana na hawa wenzangu, nitawashikia mikono, tutatembea kila pembe ya Isiolo hii, tutafute kura. Tumekubali yale ambao ameamuliwa na BC, tumekubali endorsement kama aspirants wa viti zote ambazo zimetajwa hapa leo. We have accepted and we are ready and solid to lead our people to Canaan, as they say. Tuko tayari. Mama Rahma Dida Jaldesa tumeselect yeye kuwa mgombezi ya women rep. Kiti ya senator sisi tumechagua mmoja ambaye anaitwa Nuh Mohamed Ibrahim.